tatizo ambalo liko katika county ya Nairobi pale kwenye City Hall sio la tatizo la money power, ni tatizo la poor leadership. Na kama vile wewe baba umeteseka kwa sababu ya mwananchi wa Kenya, unajua sisi sasa hivi tunaumia tu mwaka mmoja peke yake na tunalia, na wewe umeumia all these years on our behalf and you have never lamented or cried or hata kwenda kulalamika kwa vyombo vya habari. You have defended us. Nakini sisi mwaka mmoja we are feeling the heat. Nairobi City Hall iko chaotic, na sasa hakuna, hata wakati mwingine ukienda huko unakuta governor yuko ametoroka. We need a good leader. A good leader who can face any question na asuluhishe. Na hakuna mwingine. He is the eldest son now in Nairobi. Tim Wanyony is the eldest son now in Nairobi County. Na Biblia, sisi wasomi wa Biblia tunasema haki ya mzaliwa wa kwanza ipewe kwake. It is a prayer. It is our prayer. Ya kwamba ukimsaidia na apate hii nafasi ya kuwa mwenyekiti wa chama cha ODM, itamsaidia kuzunguka na kupanga hii mambo ambayo imeharibika hapa City Hall hapo mbeleni iwe imepangwa. Na hata wakati mwingine baba Sifuna, hola sabi ndi unabukulei kalamu andika certificate. Sikarika rio? Abukulei kalamu? ODM chairmanship? Aladwa, tunampenda, umemkuza, na sasa anafaa kuwe governor, anaenda kwetu Vihiga. We are supporting him. Mheshimiwa Raila, kwetu kule Iniluya land, as I napo conclude, mtoto ambaye amezaliwa na nuwa msichana, kwetu zawadi yenye huwa tunampea, kwa Kiluya tunasema ohukama, huwa tunamuita, anatuletea kanzu na koti na suti na kofia na bakora, na sisi tunampatia ng'ombe na tunamwambia wewe nephew, enda ulinde dada yetu. Mheshimiwa engineer, yale yaliyofanyika 2022 ilifanya tukapatia ng'ombe, tukapatia a nephew. Sasa tushampatia ng'ombe. Sasa hii tumerudi nyumbani. Tunakuomba ya kwamba vile wewe ni muumini wa kanisa letu takatifu la Anglican, uende pamoja na sala zetu za hao waombezi wengine, ya kwamba huyu mheshimiwa Wanyonyi aweze kurekebisha mambo yaliyoharibika pale City Hall, na watoto wetu waweze kwenda shule, wamama wetu wafanye biashara, yala anayofanya hapa Westland, wamesungumzia mambo ya viti na mambo mengine, ameleta mpaka kwa sub county zingine. Mimi ndio mwenyekiti wa muungano wa Waluya hapa Nairobi County, na nimekuwa nikishuhudia, tuna evidence kuchukua picha and so on and so on. Karibu sana, leo tunakushukuru, leo tumekuja maombi ya baba na mzee kama wewe kwetu, maombi hayo yanafika mbinguni. Tunasema karibu sana, Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu na jeshi lako lote, na ubarikiwe sana. Karibu. Afadhali tupigieni jamani kamiti hii makofi mazuri mazuri mazuri. Mazuri sana, mazuri sana. Yo anayaulira moyo nokubola bomenyo. Buenas a él.